Kitumbua cha Miguna Miguna kiliingia mchanga alipojipata katika uwanja wa ndege Dubai. Miguna kupitia taarifa mitandaoni akidai kuwa alidungwa sindano kadhaa za kumpotezea fahamu. Usiku wa jana Miguna aliwekwa katika ndege EK722 iliyokuwa ikielekea Dubai. Miguna akielezea kuwa zaidi ya maafisa wa polisi 50 walifika kwenye choo alikokuwa akizuiliwa kuanzia Jumatatu katika uwanja wa JKIA na kisha kumdunga sindano mikononi, miguuni na kwenye mbavu. Hapo ambapo anasema alipoteza fahamu na alipopata nafuu alijipata tayari katika uwanja wa ndege Dubai saa 11 asubuhi ya leo. You don't respect human life. This is a life. I will get you a wheelchair which will escort you to the office. Miguna alipokea matibabu ya dharura katika hospitali iliyoko katika uwanja huo wa ndege, ambapo alikosoa shirika la ndege la Emirates kwa kukubali kumbeba alipokuwa katika hali mahututi. I want to say this. Kufurushwa kwa Miguna Miguna kukishangaza wabunge wa NASA ambao wamekashifu kitendo hicho. We want to say that we condemn completely the behavior of the government. The blatant disrespect of the law. Our brother, who is my constituent within Nyando constituency, is stateless in Dubai. We therefore are saying unequivocally as NASA coalition that Miguna Miguna must be brought back home today. Are we still governed by the rule of law, or we have left this country to be a country of lawlessness? Tume ya kitaifa ya kutetea haki za kibinadamu KNCHR ikikosoa serikali kwa kukosa kutekeleza uamuzi wa mahakama na kumfurusha Miguna nchini kinyume na haki zake kikatiba. That citizenship by birth cannot be revoked. Mr. Miguna Miguna is therefore entitled to a Kenyan passport and all other rights. Chama cha mawakili nchini LSK nacho kikilaumu serikali kufuatia masaibu ya mwanaharakati wa NRM Miguna Miguna. We urge the President, His Excellency Uhuru Kenyatta, to make good the golden handshake and give it meaning. We were actually at the brink of regaining political tranquility, and we hope the gains shall not be lost in this unfortunate process of disobedience of court orders. Miguna akiongeza kuwa, nimewaarifu maafisa wa uhamiaji Dubai kuwa sitasafiri nao popote isipokuwa Kenya. Lazima nitarejea Kenya kama Mkenya, kwani mahakama imeamuru vile. Kwa sasa masaibu ya Miguna yameanika peupe mtafaruku kati ya idara ya mahakama na serikali, huku uamuzi wa mahakama ukiendelea kupuuzwa. Stephen Leto, Citizen Nipashe, Nairobi.